Na mtazamaji, ni Alhamisi nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye makalo ya pendayo ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Tuna mada ambayo tulikuwa tuijadili juma lililopita, lakini kwa sababu ya mikosi ambayo ilikumba nchi tukahairisha, na tunataka kujadili mada hiyo hii leo ambayo inaambatana na matumizi ya vieti gushi vya elimu humo nchini, ambapo tume ya EACC kufikia sasa imepokea ripoti 1473 zinazohusu matumizi ya vieti gushi vya elimu. Takriban kesi 24 zinahusu matumizi ya vieti gushi na zipo mahakamani. Hukumu imetolewa kuhusu kesi 7 na kesi 1337 bado zinachunguzwa. Kwa mujibu wa EACC, mali yenye thamani ya takriban shilingi milioni 12,811,386 iliyopatikana kupitia matumizi ya vieti gushi vya elimu imeokolewa. Kilichobainika kufikia sasa ni kwamba vieti hivi vimekuwa vikitumiwa kusaka ajira, kupandishwa vyeo na pia kutafuta vyeo vipya. Miongoni mwa asasi zinazochunguzwa ni serikali za kaunti, tume mbalimbali, afisi huru, vyuo vikuu, vyuo vya kadri na vyuo anuwai. Idara ya upelelezi wa jinai nayo imetukwa jukumu kutekeleza uchunguzi wa matumizi ya vieti gushi vya elimu katika wizara, idara za serikali na asasi za serikali. Wiki iliyopita, baada ya kongamano la kutathmini mishahara, Rais alisema serikali inalenga kupunguza matumizi ya fedha zinazotumiwa kuwalipa mishahara wafanyakazi wa serikali hadi asilimia 35 kwa kuwakabili wanaotumia vieti gushi vya elimu. Alisema hali hii imechangiwa pakubwa na ufisadi. Kujadili hili studioni, wageni wetu ni Stella Mbele, naibu mkurugenzi wa tume ya maadili na ufisadi nchini EACC. Tuko naye Stanley Kiptis ambaye ni mwenyekiti wa mamlaka ya ubora wa viwango vya elimu nchini, yani Kenya National Qualification Authority, na vile vile tuko naye Dennis Anyoka ambaye ni wakili. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu. Asante. Sijui kama hata nyinyi mnatumia vieti gushi. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Na ilivyo kawaida, mtazamaji unavyofahamu, hatuko studioni peke yetu na mtangazaji mwenza Rebecca Mwiruri Mulure. Beki, sijui tuanze kwa kuchunguza cheti chako. Zubeda, vieti vyangu ni halali, halali kabisa. Kwa hivyo ukianza na kuchunguza, yeye tunaweza anza baada ya kipindi hiki, tuanze tupitishe vieti vyetu hapo kwanza kwa kikosi hicho chako, angalie kwanza wahalalishe. Basi tuendelee na maisha. Vyako ni halali. Kabisa, kabisa, kabisa. Hata naweza kupeana nambari yangu ya chuo kikuu. Waanze nayo. Sijui upande wako umetuandalia nini hii leo? Naam Zubeda, tungependa kuwahusisha Wakenya kwa mjadala huu wa leo. Tunauliza, kwa nini kuna urahisi wa kugushi stakabadhi za elimu nchini? Unadhani kwa nini kuna urahisi wa kugushi stakabadhi za elimu nchini? Na pia tunakuuliza, ni hatua gani zinastahili kuchukuliwa dhidi ya wanaogushi stakabadhi za elimu nchini? Unafikiria ni hatua gani zinastahili kuchukuliwa dhidi ya wanaogushi stakabadhi za elimu nchini? Nambari ni 22155 kwenye mtandao wa X. Utatumia Zubeda @ZubedaKananu, @RebeccaMiruri1, @KTNewsKE, ukitumia alama ya reli Kioo cha Hoja. Basi tunatuza, kwa nini kuna urahisi wa kugushi stakabadhi za elimu nchini? Tumie maoni yako. Kumbuka nambari hii ni nambari ya jumbe fupi na jumbe ambazo hazina malipo. Nitakuwa nikizisoma hapo baadaye. Kwa nini kuna urahisi wa kugushi stakabadhi za elimu nchini, na ni hatua gani zinastahili kuchukuliwa dhidi ya wanaogushi stakabadhi za elimu nchini? Ukitupa majibu yako, tuweza kuisoma hapo baadaye. Na basi walioko studioni, wageni wetu, watatueleza ni mbinu zipi ambazo tunaweza kuchukua ili kupunguza visa vya stakabadhi ambazo si halali. Zubeda. Naam, shukran sana Beki. Kutanguliza kipindi hiki, tuanze kukuangazia kauli zilizotolewa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuhusiana na matumizi ya stakabadhi gushi za elimu humo nchini. Rais akikiri kwamba wamepokea ripoti kwamba takriban vieti gushi vya elimu 2100 vinatumika katika serikali, akihusisha hali hii na ufisadi, na vile vile akasema kwamba wale wote ambao wametumia vieti gushi kutafuta nafasi za ajira katika serikali wasalimishe
fedha ambazo wamezipokea kufikia sasa, akisema kwamba serikali inanuia kupunguza matumizi ya fedha za serikali katika malipo ya mishahara kutoka 44% hadi 35%. Tumsikize. In 2022, we had a fiscal deficit of a trillion, meaning we were seeking to spend a trillion which we didn't have. We pulled it to 800 billion, we pulled it again to 600 billion. As we go towards, in the next 3 years, as we go towards having a wage bill to revenue of 35%, I will equally be driving to get a balanced budget. Unajua mimi rais hii maneno ya makaratasi sishughuliki sana naye. Because mimi sitaki kwenda hiyo barabara ya kwenda hiyo route. Mimi natosheka na ile kidogo niko naye. So when I've been complaining that I'm feeling lonely at the top, because my boss has 3 degrees, control state house has 3, na kila mtu mimi niko na moja. So hii watu ya River Road wamekuwa wakinitafuta. Sema sasa wewe na hiyo rais mnalalamika nini? Tumesaidia watu wengi. Tumesaidia fulani, tumesaidia fulani, tumesaidia fulani. Rais hawa list hiyo nitakupatia ile nimepewa. Unapoyatafakari hayo tutayazamia muda usio kwa mrefu. Mwanahabari wetu Innocent Ogaro alizuru maeneo tofauti ya nchi kuwashirikisha Wakenya akiwauliza, unadhani ni kwa nini kumekuwa na urahisi wa kugushi vyeti vya elimu humo nchini? Unadhani ni kwa nini kumekuwa na urahisi wa kugushi vyeti vya elimu humo nchini, na ni hatua gani zinastahili kuchukuliwa dhidi ya wale ambao wanagushi stakabadhi za elimu kupata ajira serikalini? Tuwasikize Wakenya. Asante sana Zubeida. Hii leo niko kwenye mtaa wa Pipeline hapa jijini Nairobi kuchukua maoni ya wananchi kuhusiana na kugushiwa kwa vyeti nchini. Utakuwa unatangamana nasi hii leo tukiuliza maswali mawili. La kwanza, je, kwa nini kuna urahisi wa kugushi stakabadhi za elimu nchini? Na la pili tutakuwa tunauliza, je, ni hatua zipi ambazo zinafaa kuchukuliwa kwa wale ambao wanagushi vyeti ama ukipenda stakabadhi za elimu nchini? Kwa upande wangu wa kulia ninaye mkazi mmoja hapa kutoka Pipeline, atakuwa anatueleza kwa majina yake halisi kwa nini kuna urahisi wa kugushi vyeti nchini ama stakabadhi za elimu. Okay, kwa majina mimi naitwa Cherry Bundi. Normally nasema tu wa Kenya ni wakora. Sasa ile kitu inafaa tukue, kila mtu achukue jukumu lake. Aache mambo na ukora, tufuate njia mzuri ndio tujenge taifa yetu. Lakini kwa nini unahisi kuna urahisi sana kwa watu kupata hiyo njia ya kugushi hivyo vyeti ama stakabadhi za elimu? Maisha ndio imekuwa ngumu. Sasa kila mtu anataribu kutafuta mbinu rahisi ya kupata pesa haraka haraka, na yeye tu ajihusishe na maneno yake na maisha yake. Serikali kwanza yetu ya Kenya ichipuke kwanza. Ikuwe kama inahudumia wananchi vilivyo, na ikuwe na serikali ya ukweli. Mtu kama wewe unashikwa na kitu ya ukora, uchukuliwe hatua na upaniwe, kama iwezekana upaniwe kabisa. Usikue tu, hata kama ni hiyo masomo uwekewe X, ukue kama mtu mwenye kuenda shule. Mimi naona kwa sababu ya kutengeneza hizi certificate hiyo ponoko, hizi River Road, imefanyia Mkenya wa kawaida urahisi kwa kuingia River Road, kwa sababu gharama ya kupeleka mtoto shule saa hii imekuwa ngumu. Gharama tukipata kama ile kipaki ya leta elimu ya pule, ilisaidia watu wengi wenye hawakuwa wanachuweza wakapata vyeti si kwa halali. Lakini saa hii maisha imekuwa ngumu, hakuna pesa ya kupeleka mtoto shule. Pesa yenye iko ni pesa yenye watoto wanakula tu, lakini ya kupeleka mtoto shule saa hii hatuna. Sisi kama sisi watu wa boda boda, ile pesa tunapata ni kidogo sana, iwezi peleka mtoto shule na awezi akawezi kukula. Ndiyo maana unapata ni urahisi sana kukimbia kwa River Road. Ukisikia kama kuna kazi mahali, mtu unakimbia River Road, unatengenezewa bonoko, unakimbia hapo, unapewa. Urahisi ambao unafanya hadi watu wanapata vyeti ambavyo si vyeti vya ukweli ni kuwa, unapata kwamba kama unapata MC anasema kuna basari za watoto kuenda shule, lakini yule MCA pia yeye anapeana basari saa 10 asubuhi. Unapata mzazi mwenye ajiwezi huamka saa 2 kwenda kupewa basari ya party. Hiyo nayo inaweza changia, sababu napata mtoto wake aendi shule. Ikifika wakati wa kuajiriwa kazi, hana vyeti vya kuajiriwa kazi.
unasikia mwingine ameingia hapa River Road, ameingia hapa na pale, amepata vieti ambavyo si vya halali, si vieti za ukweli. Na hiyo ukileta sasa na umaskini kabisa juu, hatuna pesa kama wazazi, unaona, inafanya hadi tunaingia mtaani, tunatafuta vieti, tupate kazi. Haya, na ni hatua zipi ambazo ungependa zichukuliwe kwa wale ambao wanagushi stakabadhi za elimu nchini? Kwanza kwangu, Machogu, waziri wa elimu, angeweka mikakati ambayo inazuia hao ambao wanatengeneza vieti. Nao kutengeneza vieti ni kupitia pesa. Nazo hizi pesa ndo zinafanya nao ni umaskini. Zinafanya hadi watu wanatengeneza hizo vieti ambavyo havistahili, zinawapeleka hadi wanapata kazi. Na wale watoto ambao wakupata basari, wazazi wao wajiwezi, juu hawana pesa ya kupata hizo vieti, unapata hakuna kazi kwa vijana. Hii serikali yetu ni ubaguzi mingi sana, iko na ubaguzi. Mtu anaweza kuwa aliachia class 6, mtu anaweza kuwa aliachia class 5, lakini unapata ni governor mahali, unapata ni MCA mahali. Na wanasema hizo ukikuwa governor lazima ukuwa na certificate, madegree nini. Unapata ameenda amechukua fake huko River Road penye mandugu wangu anasema. Wana forge, anaingia wagava. Si watu kaa boda boda kaa sisi. Tunangangana na maisha hapa, tunabeba 50-50 ndio hata turidhike tulisha watoto wetu. Lakini mtu amefika class 6, 7, hata hajamaliza secondary. Unapata ako na ofisi kubwa, anaajiri watu kupitia certificate fake, kuforge. Sioni kama kuna ubaya, sababu ule mtu alijaribu kutumia ile akili anaweza asurvive. Mnajua survival of the fittest. Hata ugeenda kwa jango, mnyama anawinda mwenzake ndio asurvive. So hapo sioni ubaya. Hivyo unasema kwamba hatua zozote zisichukuliwe kwa wale ambao wanatengeneza, manake wanajifaidi wengine. Unajua kuchukua hatua kama serikali mpaka watachukua, lakini unajua bado pale kuna familia utaangusha. Sababu pia watu wako wengi wenye wamesoma tio, wako na karatasi zenye ziko sawa. Lakini pia kupata ile kazi imekuwa ngumu mpaka ungangane. So afadhali mwenye hapo kwa ofisi alitumia akili ikafika hapo akaingia. Sababu hata ukienda pale ukiwa na zile makaratasi, unaenda unaitishwa ongo, mara fanya hivi. Aya, nani unajua huko mbele, maswali kama hizo. So afadhali huyo mwenye alitumia nini shortcut akapata kazi. Achana na yeye afanye kazi. Hayo yamekuwa maoni ya wakazi wa Pipeline hapa jijini Nairobi. Narejesha kwako Zubeida studioni uweze kutupa suluhu ya changamoto hii ambayo imelemaza Wakenya kila kukicha. Naam, asante sana Innocent. Unasikia Wakenya wamekiri kwamba hapa nchini kuna vieti bonoko. Yule wa mwisho akasema so long as mtu ametumia akili yake akapata kile anataka ni sawa. Sijui kama ni sawa. Wengine wametaja kwamba gharama ya elimu iko juu sana, wengi hawawezi kumudu. Wengine wanasema mapendeleo na ubaguzi na hali ngumu ya kupata basari kule mashinani inachangia. Wengine wanasema kwamba Wakenya tu wamekuwa tu ni wakora, wanataka njia za mkato. Wengine wamesema kuna ubaguzi na mapendeleo serikalini. Mtu hajasoma, hajahitimu, unaona ametauliwa kuwa waziri kule mashinani, unaona mtu amekuwa gavana na kadhalika. Na ndiposa tumewaalika hapa studioni tuweze kupata suluhu ni gani, kwa sababu si mara ya kwanza tumezungumzia swala hili. Rais amefungua kimya akalizungumzia swala hili. Je, suluhu ya kudumu itakuwa ni gani? Nikutambulisha tena mtazamaji kwa wageni wetu studioni. Upande wangu wa kulia tuko naye Stanley Kiptis ambaye ni mwenyekiti wa Kenya National Qualification Authority, atatueleza wanahusika na mambo gani. Vile vile alikuwa alikuwa gavana wa kaunti ya Baringo. Asante sana kwa kufika katika studio zetu hii leo. Nashukuru sana. Asante. Kando yake tuko naye Stella Mbeli ambaye ni naibu mkurugenzi wa tume ya maadili na ufisadi nchini EACC. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo. Asante. Karibu katika studio zetu. Na vile vile tuko naye Dennis Anyoka ambaye ni wakili. Asante sana. Tatueleza kule mahakamani mnashughulikia kesi ngapi. Lakini kwanza kabisa tuanze nawe Stella. EACC tayari imepokea zaidi ya kesi 1000 tulivyoanza kwa kuangazia pale awali. Tueleze zaidi. Pengine ningetaka tu kugusia kwamba na kueleza wazi ya kwamba tume yetu ya maadili na kupambana na ufisadi imekuwa ikiangazia
upelelezi kuhusu kugushi kwa Stakabadhi kwa muda mrefu, kwa sababu hiyo ni moja wa jukumu letu sisi kama tume. Kwa hivyo sio hati tumeanza tu juzi baada ya kiongozi wa taifa ama baada ya kupatiwa ile ripoti kutoka PSC ama baraza la mitihani la Kenya. Ni kazi ambayo tulikuwa tukiifanya kutoka kitambo, kwa sababu hiyo ni baadhi ya majukumu yetu. Lengine ningetaka kuongeza ni kwamba hawa watu ambao wanagushi Stakabadhi ni watu ambao maadili yao yamepotoka. Na kwa kiasi kikubwa hawa ambao wako na upotovu wa maadili huwa mara nyingi wanajihusisha na visa vya ufisadi. Kwa hivyo ndio kwa maana sisi tunaangazia hayo mambo ya kugushi kwa certificate hizo. Kwa hivyo kwa sasa ni kama vile ulivyopatiana hizo takrimu, tunapeleleza visa kadhaa, na hata kuna vingine ambapo tulimaliza hata mwaka wa 2019 ili kuonyesha ya kwamba hii ni kazi ambayo tumekuwa tukiifanya kwa muda sasa. Na kama vile ambavyo watazamaji wamekuwa wakisema, ni hatua gani ambazo tunaweza tukafanya ili kuhakikisha ya kwamba tunakabili hili janga. Sisi ni kitengo cha kisheria, kwa hivyo lazima sheria ifate mkondo wake. So kwa wale ambao wamekiuka hii sheria kwanza, lakini tutajadili suluhu baadaye, lakini kwanza tuanze kuzamia. Uchunguzi ambao mnaotekeleza sasa ni ripoti ambayo mmepokea mwaka huu ama inahusiana na kesi ambazo mlichunguza 2019 vile ambavyo umetutajia? Kwa sababu Wakenya wengi wanataka kujua iweje kwamba tangu 2019 kuna kesi ambazo mlimaliza lakini hadi leo hatujaona uwajibikaji. Je, kesi hizi mnazozichunguza 1000 na ni za mwaka huu peke yake? Nyingi zao ni zile ambazo tuliletewa na baraza la mitihani na Public Service Commission. Kwa hivyo tuko na ripoti ambayo wametupatia na yale zile taasisi ambazo ziko na visa vya kugushiwa kwa Stakabadhi. Kwa hivyo ndio sasa ni kama tumevalia ilo swali njuga ili tuhakikishe ya kwamba tunamalizana nazo. Kwa hivyo nyingi ya hizo kesi ni zile ambazo zimekuja kutoka mwisho wa mwaka jana na mwaka huu. Na tunaona pale bwana mwenyekiti, unapotazama takwimu kama hizi, rais ametaja kwamba ni 2100. Inakufanya unahisi vipi kama mwenyekiti wa mamlaka hii ya Kenya National Qualification Authority? Inakufanya unahisi vipi? Asante. Nashukuru kwa swali hilo. Ni kweli ni kero kuona katika runinga kwamba kuna wao ambao wako na Stakabadhi ambayo ni kushi wakati huu katika nchi hii. Na nashukuru kwamba mwakani 2014 walianzisha agency hii ya Kenya National Qualification Authority, ambayo jukumu lake kubwa ni kuanisha na pia ni kutathmini na kuratibu mambo ya masomo na mambo ya mtihani. Na jukumu hilo atufanyi sisi peke yetu. Katika elimu Kenya hii kuna wao ambao tunawataja kama ni regulators. Na kuna pia chuo ambao wako na jukumu pia, maana wao ndio upeana cheti ili mambo haya yapate sana sana kutotokea. Ni wao ambao wanapatiana cheti waweke structure mzuri. Waweke structure mzuri na wakue na data bank yao ambao ni sawa. Na tutazamia maswala kuhusu suluhu baadaye katika majadiliano haya. Kwa sababu umetutajia National Qualification Authority, majukumu ambayo umetwikwa ni kuhakikisha kwamba kuna ubora katika elimu. Ubora huu ni katika misingi gani? Sisi huwa tunawapa kibali kupitia neno tunaita accreditation. Tunapatia kibali yeyote yule ambaye ameanzisha chuo ya kimasomo ama kiufundi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo unaona Stakabadhi mingi ambayo tumesikia ni kushi, labda haijathibitishwa na chuo ama wao ambao wanapatia na elimu hiyo. Na nyinyi wenyewe kama KNQA mmepokea ripoti zozote kama zile ambazo zimewasilishwa EACC? Tumepokea nyingi sana, zaidi ya 8900 kwa sasa.
8,900 kufikia lini? Tangu lini? Tangu mwaka uliopita 2023. 8,000. 8,000. Ambao inatoka kwa wao ambao tunaita waajiri ama employers. So wao pia wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba wameangalia kazi ama mwenendo msingi ya masomo ya wafanyakazi wao. Kwa hivyo mnahusika vile vile na masuala kuhusu uchunguzi wa stakabadhi kando na kupeana accreditation kwa vyuo na taasisi za elimu. Mnahusika katika ama mnapopokea malalamiko kama haya. 8,000 si idadi ndogo na umesema mmepokea kutoka kwa ajiri. Mnachukua hatua gani baada ya hapo? Ya kutipitisha. Baada ya kutoka kwa chuo wao ambao wanapatiana cheti ikikuja kwetu tunaangalia tunatipitisha. Lakini kazi kubwa sana ya utipitisho ni kutoka kwa chuo. Na inapitia regulators wenyewe. Alafu sisi. Narudi kwako utufafanulie zaidi kwa sababu hivyo vieti sasa umeona imeongezeka kutoka 2,000 tunayojua hadi 8,000. Kwa kile unadhani mbona kumekuwa na urahisi wa Kenya kupata stakabadhi gushi humo nchini? Zubeda, nilipokuwa nasikiza Stella akiongea akisema kwamba kuna mambo wa Kenya wana maadili. Si wa Kenya tu wa chini. Lakini hatuna maadili kutoka kwa viongozi. Tukisema kwamba kuna vieti gushi. Tuna niliona na naibu wa rais akisema kwamba kuna wengine wamekaa na yeye pale. Na ukweli kwamba tunajua kuna viongozi ambao stakabadhi zao za masomo zimekuwa ni tata. Governor wa Nairobi, Sakaja. Tusitaje majina kwa sasa. Hilo ni jambo liko kwa watu. Lakini tusitaje majina. Na magavana wengine. Tumekuwa na kesi. Na kama viongozi unapata kwamba stakabadhi zako ziko na shida na ukaendelea kupanda kwa na kufanya kazi. Sasa kila mmoja anasema tumeweka kufanya kama huna stakabadhi ama masomo yako bado yana utata na una hela. Unaonekana kama wewe uko na ni afadhali uwe hivyo kuliko kusoma. Masomo yetu Kenya hatujaweka makini sana kuonekana kwamba ni ya maana. Hivi hata watoto wetu ambao wanasoma mara nyingi wanaangalia kuna viongozi ambao tumekuwa nao hata magavana tumekuwa nao hata wale wameondoka si kwamba wale wako saizi tu. Tumekuwa na cases, so wale wameondoka kwa ofisi, tumekuwa na CSS, tumekuwa kwa ofisi ambao stakabadhi zao ama somo yao yana utata. Lakini wanahela na wameteuliwa kuwa viongozi. So kwa hivyo wanafunzi ama watoto wetu wa Kenya, hawaona kama masomo ni kitu cha maana. Wewe hauna masomo, lakini umepewa cheo kubwa katika serikali. Kuna profesa hapa, ama daktari amesoma miaka 6, hana hela. Kwa hivyo kama ni stakabadhi tu si kwamba ni masomo na uhitimu. Ni karatasi tu si kitu cha maana kwako. Kwa hivyo kuna Wakenya wengi ambao wanaona kwamba masomo si kitu ya muhimu. Kwa hivyo ukitaka kupata kazi tengeneza tu karatasi kitambo patikana utakuwa umepita na umeenda. Kwa ajili kweli si kitu ya muhimu na kuna viongozi wengi wanajaribu kusema kwamba si lazima uwe uko na makaratasi. Hata nimesikia hapo awali naibu wa rais akisema kwamba kuna watu ameona wana ujuzi hawana masomo lakini akawapatia kazi. Kwa hivyo ukisema hivyo ni sawa labda kwa kiwango fulani. Lakini pia kuna watu ambao wangependa kuona kama masomo ni kitu muhimu. Kama hawana basi na umesema si lazima basi ni sawa tuendelee. Viongozi wetu wa bunge wakati tulikuwa na mswada kwamba tuweke masomo yawe ya msingi kabla uchaguliwe wao ndio wa kwanza walipinga huo mswada. Sema hamna uongozi unatoka wapi kwa bunge. Kwa hivyo hamna haja usome, hamna haja ufanye chochote. Wewe bora tu Mungu amekuteua sijui utelewa vipi utakuwa kiongozi tu. Kwa hivyo Wakenya hatujaweka maanani masomo kama nchi zingine zile ambazo zimeendelea sana. Ambapo lazima kando na kuwa na tajriba ama kuwa na experience ama kuwa una umakini fulani kwa kitu jambo fulani lazima pia ukasome katika hilo taaluma fulani. Mambo haya nzuri ambao umetuleta hapa. Si vyema kusema watu wetu wapendi masomo. Kati ya hawa 1,000,000 ambao wameajiriwa katika serikali ya Kenya, wengi wao wako na masomo. Na walisoma vilivyo. Ukiona sasa tunaangalia watu, sijasema tumethibitisha watu 8,000 hapana. Wao ambao tuseme waajiri wametuliza tuangalie. Nimefika 8,000 na 9,000. Na mmethibitisha ngapi kati ya hizo? Kazi yetu ni kutupitisha na kurudisha kwa ambao wana kazi kama sasa EACC, hiyo ni kazi yao, na Public Service Commission, hiyo ni kazi yao. Yale ambao tunafanya tu ni walali.
ni walali kutoka chuo kikuu chochote katika nchi hiyo ikifika kwetu tunaangalia kwanza hiyo chuo kikuu imekuwa registered walipata stakabadhi ya kuendeleza mambo ya masomo katika chuo hicho hiyo ni ya kwanza alafu ya pili wakitupa kutoka wenye wameenda kusomea nje huwa tunafanya kitu naitwa alignment kasi kidogo sana si kubwa sana lakini tunawaziliana na chuo ambao walipatiana stakabadhi hiyo ama cheti hiyo kule ughaibuni hiyo ni kazi yetu alafu kutoka hapo tunarudisha kwa mwenye aliuliza tuangalie kama huyu alisoma ama hakusoma na kwa hizo 8000 karibu 9000 mmetekeleza uchunguzi umefikia wapi mmebainisha hizi ni sawa hivi viko sawa na kadhalika mmebainisha uchunguzi umefikia wapi huwa tunawapatia kama hii sisi maana hawa ndio wanatoa ndio yale ametoa kutoka kwetu inaenda kwao sisi wenyewe hatuna uwezo ama atukupewa jukumu ya kutoa hayo huwa tunapatia mwenye aliuliza na wacha niseme hivi mambo haya huwa yanaendelea na ilikuwa inaendelea tangu mwakani wa 2018 kutoka PS wetu Juma alikuwa anafanya kazi hiyo ukiuliza kama wewe sasa tuseme KTN waulize sisi kwamba wamefanya head count wao ambao wako na majeti cheti ndio hawa lakini hebu angalia tupitisha so lazima iende ikuje kwetu na sisi hatufanyi inaenda kwa chuo ambao kazi yao ni kufanya utupitisho. Alafu irudi kwetu, alafu tunapatia mwenye aliuliza tuampe tuangalie kama alipita ama hakupita. Kwa hivyo unasikia kwamba watu wanasema kuna fake certificate. Kwa kweli lazima itupitishwe kwamba kwanza itupitishwe. Ni hiyo alipata kialali ama hakupata kialali. Hapo ni mahali mambo yako. Shikilia, naona hata Stella unataka kuchangia kwa sababu tutarudi kwako turejee kwa zile takwimu tena mtueleze ni uchunguzi wa aina gani, ni vitu kama gani ambavyo mmeweza kubaini kama ni vyuo vya humu nchini au ni vyuo vya ugaibuni ambavyo vinaathirika zaidi. Tutakuwa tukirudi mtazamaji endelea kututumia kauli zako. Tunakushirikisha kwa kuuliza unadhani kwa nini kumekuwa na urahisi wa kughushi stakabadhi za elimu humo nchini? Unadhani ni kwa nini kumekuwa na urahisi wa kughushi stakabadhi za elimu humo nchini na ni hatua gani ambazo zinastahili kuchukuliwa dhidi ya wale ambao wanapatikana wameghushi stakabadhi hizo? Tutumie ujumbe mfupi bila malipo, nambari ni 22155 kwenye mtandao wa X at Zubeida Kananu, at Rebecca Mwiruri 1, at KT News KE. Tutarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu na kusihi siende mbali. Yeah.